Hello George. Habari ya masiku? Uko aje dia? Niko poa. Sasa nilikuwa nakuuliza ile job vile ulikuwa umesema juu unajua bro anakuja huku na staki arudi home kama ana kitu. So kuna ya construction yenye inaanza kuanzia like 3 weeks ndio itaendelea. So naweza kumwambia kama huko ama hiyo ni poa. So akuje lini? Monday. Sawa, juu sasa ametoka. Wacha akirudi nitamwambia. Thanks George. Nime appreciate. Na umsukumie juu najua hiyo ndio itamsaidia. Si tuko poa. Hata unaweza kuja Christmas. Sawa, nitakupatia feedback akirudi, alafu tuone vile itakuwa, si ndio? Nime appreciate. Sawa, thanks. Good day. Poa. Ndio atapata hiyo job for 3 weeks at least, na wanalipa 1500. Hiyo si ni job poa? Acha akikuja nitamwambia hivi. Hey sis. Yes. Mambo? Poa, uko aje? Niko poa sana. Ndio umerudi? Usishangae nilikuwa nimeenda wapi. Lakini nilikuwa nimeenda kutembea mtaa hapa mjini. Nione venye mji huko. Lakini nimeona at least environment ya huku si mbaya sana. Iko sawa? Mandhari ni ya kupendeza kabisa. Tuko na hewa safi, at least nimeona magari, vitu najionea vitu tu, najua mpya tu, at least najaribu ku adventure. Nione huku kwa aje. Hiyo ni poa. Hata nikikuja hivi nimekutana na jamaa fulani wa mali hapo, nikashangaa anauza nini hiyo mali ni nini? Mali inakuwa yani anakuja anachukua vitu kwa nyumba alafu anakubadilishia. So kama tuseme manguo unampatia anakubadilishia. Tunaweza mpea kile kiatu changu kile ambacho nilikuwa nacho hapa angalau tubadilishie pia na sisi. Hapana. Huwa achukui kiatu ati moja, wanachukua vitu vingi alafu wanakubadilishia. Okay. Alafu hiyo story by the way nimekuwa tu na call saa hii na rafiki yangu George. Ameniambia kuna kazi mahali. Kazi? Na wanalipa poa by the way, na inaenda for 3 weeks. Ati kazi mahali? Mimi sijakuja mjini kuteseka. Mimi nimekuja kutembelea na nimekuja pia kupumzika. Kwa hivyo mimi sijakuja. Ngoja. Unataka kuniambia utaki kazi? Mimi nimekuja kutembelea. Kwani tuliagana aje? Tuliagana nakuja kazi ama nakuja kutembelea? Sasa vile sasa unaona vile sasa maisha iko ndio hiyo, mimi pia job yangu. Utaki hata wewe at least uende ukue na pesa. Hapana, mimi no. Sijakuja kuteseka huku. Wewe kama kazi ni kuteseka. Sio kumaanisha moja. Mimi nimekuja kumaanisha mimi vile nafanya kazi nateseka. Hapana. Sasa kazi yenyu unasema hiyo yenyu unasema sijui ya mjengo, hiyo ni kama kunitesa. Sasa ni construction site na wanalipa 1500. Hata kama wanalipa pesa ngapi? Mimi haukuniambia nakuja kazi. Kwa sababu mimi nimekuja kupumzisha mawazo huko. So wakati mimi nimekuja kupumzisha mawazo, wewe naye sijui unataka kunitafutia kazi ya construction right. Mimi hata hizo vitu mimi sijasema mambo. Si ati unafanya bure, si unapata pesa. Ndio Christmas ndio vile watu huwa wana spend. Wewe acha nipumzike kwa amani, after 3 weeks mimi nirudi nyumbani. Naona hivyo sioni kama tutaelewana juu mimi naona nikao uko na jokes sana. Jokes gani sisi? Hebu enda ufikirie kenye nimekuambia kwa sababu huyo sitaki ku let down huyo rafiki yangu. Hebu ufikirie vile utafanya. Mimi wakati mliongea na yeye kazi uende. Mimi wakati mliongea na yeye hamku ni involved. Sis naye ataacha mchezo bwana. Mimi itabidi ameacha mchezo kabisa. Yaani mimi nitoke huku Shago, nifike hapa Nairobi. Alafu anaanza kuniambia ati mimi niende kazi ya mjengo. Kwani yeye alikuwa ana expect mimi nitakuja nimfanyie kazi nikimpea pesa? Hapana. Hiyo kazi mimi sifanyi. Na hata bado nitamwambia tu sifanyi. No way. Siwezi. Hiyo simu yenye alipigia huyo mtu wa kazi kumwambia ako na kazi, bado hiyo simu anafaa tu kupiga amwambie mtu mwenye nilikuwa nimepata amekataa. Siwezi, wacha ninakataa alafu nione atalifanya nini.
Na Susi yangu ako na job poa. Ai, mimi nimekuja festive season kujienjoy. Na venye nilimwambia pia nimekuja kupumzisha mwili. Hii festive season ni ya kutesa, ni ya kujienjoy. Si ya kusumbuana na mambo ya mjengo. Hapo itabidi ametii. Na ajue mimi hakuna kazi naenda. Ajue kabisa mimi hakuna kazi naenda. Nimekuja kujienjoy hapa. Na nitakaa hapa kwake. Na hiyo raha bado nitakulia hapa.